jina naitwa Francis Bashira, lakini wengi huwa wananiita Njoro Rokadero. Mimi nilikuwa mwimbaji, lakini kwa sasa mimi ni fundi wa simu. Tangu hii mambo ya corona ikuja, mambo ilibadilika na nikaona kwa sababu niko na familia lazima ningetafuta jambo lingine. Na kwa sababu hili jambo la kuunda simu nilikuwa nikifanya kitambo, yani nilikuwa najua kidogo, ndio nikaona nilizamia. Kwa saizi mimi huwa naunda simu hapa Trocadero. Hapa kwa tunaita Trocadero ni Eldoret Town, ile stage ya kwenda Langas. Hapo kando kuna mafuta inaitwa Gulf, opposite hapo ndani. Hapo ndio huwa naundia simu. Kwa sasa hapo ndio huwa nafanyia kibarua ndio nilishe familia yangu. Na kama unavyo kaduka kadogo tu nilipata hapa. Hapo ndio huwa nafanyia, ndio huwa nasukumia maisha tangu mambo ya corona iingie. Kuna mke na watoto. Hapo ndio huwa nawalishia. Kabla corona iingie au singekuwa nakujanga hapa sana. Siku anakuja hapa. Nilikuwa nikifanya kazi ya uimbaji na MC. Na sana sana weekend tulikuwa tukienda kazi na lipo hata 20,000. Saturday na Sunday 20,000. Ndio sana sana hizo ndio zilikuwa siku za event. Na weekdays nilikuwa najishughulisha na mambo zingine hivi. Kuna event hizo ndogo ndogo, road show, kwenda kutangaza hizi ma biashara ndogo ndogo. Lakini sasa mambo ilibadilika. Hiyo pesa, hiyo saizi hakuna event mahali hata. Hivyo mambo yote ilibadilika. Sasa hizo pesa zisioni. Sasa ikakuwa ni ngumu. Kulipa nyumba ni shida, kulisha watoto ni shida. Ndio nikaona ni vizuri nitafute jambo lingine la kufanya, na ndio sababu sasa niko hapa naunda simu. Na inanisaidia kwa sababu sasa nalisha familia, ingawa mambo mengi yote yamekwama. Lakini sasa saizi utangana tu kupata chakula na kulipa nyumba inakuwa ni hivyo. Mimi hii kazi ya kuunda simu sikuenda kufunzwa. Haya mambo ya wiring mimi napenda sana. Kuconnect wiring hata nikiwa kijana mdogo nyumbani. Na wakati niliingilia, wakati na mambo imekuwa imebadilika, kuchukua simu mimi kukaa nayo dakika kidogo nikifunga inakuwa ni rahisi kujua venye ilikuwa. Na nimekaa na masimu siku kadhaa hivi mpaka nimezielewa. Na saizi nimezielewa zaidi. Hata unakuta kuna wengine wananiletea mafundi wengine simu ikiwashinda wananiletea na mimi naondia. Kwa sababu hili jambo nalipenda. Hili mambo ya wiring, mambo na wiring mimi napenda. Nyimbo zangu mimi nilikuwa nafanya nyimbo za gospel za Kikuyu na ni gospel pamoja na nyimbo za kuongea na watu wetu. Kwa sababu licha kwamba huwa naongelea mambo ya gospel, pia najaribu kuongelesha mambo ya tabia. Ili tujaribu kunyorosha tabia zetu tukiwa hapa chini ama hapa duniani, jinsi ya kuishi na mwenzako. Sana sana haya mambo ndio mimi huwa nayazamia zaidi. Mambo ya kuishi na jirani yako vizuri ama kuongea na watu wetu. Tabia nzuri na pia mambo ya gospel. Na pia huwa ninaongea mambo ya siasa kidogo, nyimbo za siasa kidogo. Kwa sababu sisi ambao tunaishi hapa Rift Valley, tumekuwa na migogoro mara nyingi. Na huwa najaribu kuongea na watu wetu wenye tunaishi hapa Rift Valley, kunakuwa na migogoro kiasi. Sana sana huwa najaribu kuambia sisi ni ndugu, tuishi kama kitu kimoja. Kwa sababu hata mimi naishi hapa, hakuna mtu mwenye ananijua ati sijui mtu wetu. Mimi mtu wetu ndio mwenye ni jirani yangu. Ni mwenye ni customer mwenye huwa ananiletea simu. Ni mwenye huwa ananiita function, niende ni perform. Huyo ndio ndugu yangu. Pia kama ningepata usaidizi, ningeweza kupanua hii duka yangu. Kwa sababu vinyomero ni kadogo. Hata nikitoka labda nifunge, hata nikienda acho huwa nafunga. Sina mtu wa kuachia. Yaani siwezi ingia na mtu hapa ndani. Sasa inakuwa ni challenge nyingine. Kwa hivyo mimi nikipata usaidizi nipanue duka yangu, najua tunaweza fanya na bibi. Na hii kazi tutaipanua zaidi. Na hata corona ikiisha, sioni kama nitawacha hii. Bado nitaendelea na ile nyingine na hii. Kwa hivyo nitafanya zote mbili. Na wito wangu kwa serikali ni ya kwamba hizi biashara ndogo ndogo kama hizo wajaribu watu support. Kwa sababu unakuta mara nyingi wale ambao wako na biashara kubwa ndio wanafikiwa na wenye wako na connection. Sisi ambao hatuna connection inakuwa ni ngumu sana kusaidika. Ukienda kwa YouTube uandike Njoroge Trocadero utanipata huko. Facebook pia ni hivyo, kila mahali ni hivyo. Na itakuwa ni vizuri.